Yo Mustang. Mafanikio maisha ni mwetu, huenda sambamba na mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maisha ni mwetu, huenda sambamba na mipango ya Mungu. Ajabu, mipango ya Mungu waipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kuzaliwa malezi na elimu, sijivune, Mungu ndiye aliyepanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza kwayo. Mipango ya